Majina yote yako? No. Dr. Love. Ani amenipa majina mengi sana, ujio hadi nimeshindwa kusema chochote. Ila kutokana leo siku yangu kama ilivyokaa, wacha niakubali. Sema mdogo wangu mapenzi anakutesa sana. Nitake wapi? Niombe msamaha. Bwana leo kabla kitu kitu, unajua okay. Leo tuko katika kampeni yetu ya kuweza kuambia vijana wenzetu kuachana na moja kati ya vitu ambavyo vinaharibu sana ndoto zetu. Moja kati ya madarati ambayo haitakiwi kabisa ni bangi. Yeah. Au sio bana, unajua madhara ya bangi. Wewe kikwenu unaitwaje? Mimi kwanza ukiniambia kikwetu, mimi nimezaliwa papa. Yaani nimezaliwa papa. Kila haja kule unapotokea. Sigara bwege. Aka mimi hiyo nimekataa tangu mwanzo. Nimekwambia hiyo hicho ni Kiswahili. Kwani mimi sigara bwege? Sigara bwege. Sasa eti mzazi Salibi pamoja na J1 nayo unasikiza time hii ndani ya Bang na Proton 4 DJs kupitia radio yetu ya taifa TBC. Bwana, leo fact ya leo au kitu kitu ya leo kidogo nataka niwajuzie ni kitu au nataka nikujuze. Unaambia hivi, kuna uwezekano wa kumota mtu aliyekumisi kwa 80%. Ah, rudia tena, leo sijasikia vizuri. Kuna uwezekano wa kumota mtu aliyekumisi kwa 80%. Yaani ananimisi 10%. Yani, unaweza kumota mtu sije, nimemotaje? Kumbe. Yeye kakukumbuka. Nani amekukumbuka? Kwa hiyo napelekea kuna hali fulani unajikuta na moto. Kuna asa, chemistry. Kuna kichemistry ni hatujui, lakini kwa watafiti wanadai hilo jambo ndio lipo hivyo. Kwa hiyo inaweza ikatokea issue ukashindwa kuelewa kwamba mbona ana moto fulani au mbona ana moto fulani kila siku, no? Huyo mtu amekukumbuka, amekumisi. Yaani 80% ya watu unaowaota. Basi wanakukumbuka, lakini ukimota mtu aliyetangulia mbele za haki hatuwezi kujua kwa lipo. Ila kwamba ni mtu. Wewe sasa ndio unakuwa unamkumbuka. Yaani sio wewe, kama mimi nikikota sali. It's mean wewe sali umenikumbuka sana. Mimi nikilala nakuota. Huyo aliye mbele za haki na kuzungumzia. Kama yuko mbele za haki sasa. Huko sijui. Yaani nimeweka clear hivi. Mbele za haki mtu akumisi vipi? Nikamwambiaje hiyo? Eti na uende. Sikiliza basi, mtu ambaye tayari yuko mbele za haki, ina maana wewe ndio unakuwa unamkumbuka. Yaani iko hivi, yaani mimi nilichomuelewa leo ni kwamba nimemuelewa. Sikiliza basi, sali kwa hiyo watu wanabishana mdogo wangu. Yaani mtu ambaye wewe umemmisa, yani amekumisi sana. Ndio unamuota amekumisi. Sasa huyo mbele za haki ndugu yangu, akumisiwa na kwenda. Leo umetoa mfano jeto mfano. Nimetoa mfano. Afu tuseme hivi. Wewe mfano mbele za haki achana nayo. Leo umetoa mfano jeto mfano. Nimesaidia Salim. Sema sawa, lakini tunatumia mimi mwenyewe juice cut ndio nataka kumkumota mare mzee. Inatokea pia mtu ambaye. Inatokea. Sasa wewe si ndio umemkumbuka? Hiyo ndio point yangu. Point ni ipi? Au na yeye anakuwa kukumbuka. Ndio kukumbuka. Maana tunasema kimwili hatupo nao, ila kiroho tunakuwa nao. Sema ndio asiniite tena sasa. Asikuite, lakini nafsi yake imekukumbuka. Anaogopa kufa huyu jamaa. Kama nafsi imekukumbuka kwa ndo unamota kitu ya leo ni hiyo kwamba yani kuna 80% ya mtu aliyekumisi. Yaani ukimoto hiyo mtu amekumisa 80%. So ni hivyo. Basi mimi na misi, basi mimi na misi wangu na wengi. Una misi waga na wengi. Ehe. Jioni wewe unamota gani nani? Nini si ukae huko?